Matumizi ya hadithi, vihesabio, fungu la kumi na kadi za namba kurahisisha ujifunzaji wa kuhesabu. Wanafunzi wanapata ugumu wa kuelewa thamani ya namba, kukadiria wingi, kujumlisha na kutoa, hususan pale ambapo wanahitaji kubadili. Hili ni kwa sababu ujuzi huu mara nyingi haufundishwi vizuri kwa kufuata sheria zake, hivyo kuwafanya wanafunzi kujifunza kwa kukariri. Kwa hiyo, wanafunzi hujifunza kwa mwendelezo kupitia hatua kuu tatu. Leo nitafundisha kujumlisha namba ndogo zaidi bila kubadili. Lakini kabla ya kuwafundisha hilo somo, nitawasimulia hadithi. Mnanisikiliza eh? Ndio. Sawa. Nuru aliamka siku ya Jumatatu asubuhi na mapema. Akaenda kuangalia kwenye banda lake aone alikuwa na mbuzi wangapi. Akaanza kuhesabu. 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo kumbe Nuru alikuwa na mbuzi wangapi? 4. Akaamka siku ya Jumanne, akaenda kuangalia, je, mbuzi wangu wako wangapi leo? Akakuta mbuzi wengine 2 wameongezeka. Alikuta mbuzi wangapi wameongezeka? 2. Akajiuliza, je, mnadhani wale mbuzi 2 walitoka wapi? Nani anaweza katusaidia? Lazaro? Nadhani mbuzi mmoja alikuwa na mimba kadhaa mapacha. Vizuri kabisa jamani, tumpeni makofi matatu. Safi kabisa. Sasa Nuru alikuwa na mbuzi wangapi? Neema alikuwa na mbuzi wangapi? 6. Vizuri kabisa. Alikuwa na mbuzi wangapi wote? 6. Vizuri. Je, Milka, unaweza kuonyesha jibu lako katika zana ya fungu la kumi kutoka kushoto kwenda kulia? Anza Milka kuhesabu mbuzi 4. Zana za kufundishia kama vile vihesabio, fungu la kumi na kadi za namba ni muhimu kwa kuwa huwapa wanafunzi fursa ya kujifunza kwa vitendo na kukuza uelewa wao juu ya namna ya kuhusianisha alama za kinadharia za kuhesabu na kiwakilishi halisi. Tunataka tuongeze mbuzi wengine 2 aliyopata siku ya Jumanne. Milka ongeza mbuzi 2. 1, 2. Vizuri. Tunaweza tukahesabu wote kwa pamoja tujue alikuwa na mbuzi wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tunaweza kuhesabu kwa haraka haraka zaidi kuliko kuhesabu kimoja kimoja. Tunajua kwenye safu yetu ya ulalo ya fungu la kumi, tunaanzia kushoto, tayari tumepata mbuzi wangapi? 5. Tukiongeza na huyu mmoja kwenye safu ya chini ya ulalo tunapata 6. Sasa pale mwanafunzi anapokuwa na uwezo wa kuhusianisha hadithi na vihesabio, ndipo tunapoweza kutafsiri katika alama za kuhesabu na mlinganyo. Sasa tunafanya zoezi la kujumlisha. Tunajumlisha mbuzi 4, tunaongeza na mbuzi wengine 2, tunapata jibu 6. Kazi nzuri watoto wazuri, jipigieni makofi. Vizuri. Leo tutachunguza mafungu ya michoro ya vitu ili kutambua ni fungu lipi lina michoro mingi zaidi au pungufu. Kabla hatujachunguza michoro, nitawasimulia hadithi. Kulikuwa na Masunzu na Nyamizi. Masunzu alikuwa na ng'ombe 13 na Nyamizi alikuwa na ng'ombe 17. Na Masunzu alidai kwamba yeye ana ng'ombe zaidi kuliko Nyamizi. Je, mnadhani Masunzu alikuwa sahihi? Neema tupe jibu. Hapana. Masunzu hakuwa na zaidi. Nyamizi alikuwa na zaidi. Vizuri jamani, tumpigieni makofi. Kwa hiyo sasa 17 ni zaidi ya 13. 17 ni zaidi ya 13. Sasa tufanye kazi katika vikundi vidogo vidogo. Kujifunza kwa vitendo kunahusianisha wanafunzi kufanya shughuli kwa kufikiri juu ya kile wanachokifanya kuliko kusikiliza tu kama mhadhara.
Kazi za vikundi ni mkakati wa ujifunzaji kwa vitendo ambao unawasaidia wanafunzi kutambua dhana za kuhesabu. Katika vikundi, wanafunzi wanafanya kazi kwa pamoja kutatua changamoto na kujifunza toka kwa kila mmoja. Pia, husaidia kukuza uwezo wa kuwasiliana, kubadilishana uzoefu na kujenga kujiamini pamoja na kushiriki kikamilifu. Wakati tunaweka vihesabio katika safu ya fungu la kumi, tunaanza safu ya juu, tunaanza kushoto kwenda kulia. Na safu ya chini tunaanza kushoto kwenda kulia. Tunaanza kuweka vihesabio. Hapa tayari tumeshapata fungu letu la kumi. Kwa hiyo tunaendelea kwenye safu ya chini. 11, 12, 13. Vizuri kabisa. Je, ni vihesabio vingapi vimetumika kuwasilisha namba 13? Hamida? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 1, 2, 3, 3. Vizuri sana Hamida. Kwa hiyo 10 jumlisha 3 sawasawa na 13. Je, kuna namna nyingine ya kupata 13? Emedi? 3 na 10. Vizuri kabisa. 3 jumlisha 10 sawasawa na 13. Sasa naomba tuwasilishe idadi ya ng'ombe aliyokuwa nao Nyamizi. Ng'ombe 17 tuwasilishe katika zana ya fungu la 10. Ni zana ipi ya fungu la 10 ina vihesabio vingi zaidi? Ehe, tuonyesheni kina Mary. Hili lina vihesabio vingapi? 17. Na hili hapa lina vihesabio vingapi? 13. Ni wanyama wangapi alikuwa nao Nyamizi zaidi ukilinganisha na wale wa Masunzu? Tuambie Ana. 4. Vizuri. Katika fungu la 10 la 13 tumepata kulikuwa na ng'ombe 13. Sawa. Sasa tunataka tuongeze ng'ombe aliyokuwa nao Nyamizi 17. Tunaanza kuongeza wote kwa pamoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kwa hiyo tunaanza kuhesabu ili tupate hao ng'ombe pungufu. 14. 15. 16. 17. Haya, sasa tunataka tujue Masunzu alikuwa na ng'ombe pungufu wangapi. Kwa hiyo tunaanza kuhesabu. 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo alikuwa na ng'ombe pungufu wangapi? 4. Alikuwa na ng'ombe pungufu wangapi? 4. Vizuri kabisa. 17 toa na 13 sawasawa na 4. Kazi nzuri watoto wazuri. Sasa wanafunzi wawili nitawaomba waje hapa mbele wachague kadi. Njoo Milka, njoo na Radi. Chagua kadi.
Tano jumlisha nane sawa sawa na ngapi? Hesabu vidole vyako unipe jibu. Ehe, chale. 12. Umejaribu. Katika kukokotoa hesabu ni muhimu kutumia njia tofauti tofauti. Je, mnaweza kuthibitisha jibu lenu kwa kila mmoja kwa kutumia zana ya fungu la 10? Chukua zana yako ya 10, hesabu. Kutumia zana ya fungu la 10 ni namna nzuri ya kujifunza, hasa kwa namba zisizozidi tarakimu 2 katika kujumlisha na kutoa. Mimi nimejaa. Kwa hiyo ni 10. Hii nyingine itakuwa 11, 12, 13. Kusoma zana ya fungu la 10, kunatakiwa kuanza safu ulalo ya juu kutoka kushoto kwenda kulia, ikifuatiwa na safu ulalo ya pili kutoka kushoto kwenda kulia. Wakati vihesabio vinawekwa katika miraba ndani ya jedwali, huwekwa kuanzia safu ulalo ya juu kushoto kwenda kulia na katika safu ulalo ya pili kushoto kwenda kulia. Mpangilio huu wa kuweka vihesabio katika miraba ni muhimu sana kwa kuwa inaonyesha kanuni za kujumlisha, kutambua mpangilio na kukuza uelewa wa wanafunzi katika kutambua na kuboresha uwezo wao katika kukadiria. Wakati wa kuondoa vihesabio au kufuta katika fungu la 10, anzia safu ulalo ya chini kulia kuelekea kushoto. Vivo hivyo, safu ulalo inayofuatia. Je, Shedra, jibu lako ni lipi sasa? Ni 13. Je, unaweza kunieleza sababu ya kupata majibu mawili tofauti? Ndiyo, kwa sababu niliruka kidole changu kimoja wakati na hesabu. Kazi nzuri sana. Mpigieni makofi.